Wewe ni mteule, lazima uwe safi, usiwe na ulafi, mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu, yana mengi majukumu, aliyetamani unywe sumu. Wewe ni mteule, lazima uwe safi, usiwe na ulafi, mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu, yana mengi majukumu, aliyetamani unywe sumu. Nilikuwa chini ya mkwayo penye kivuli, hali ya anga ilikuwa shwari, msimu ulikuwa ni vuli. Nikaona mbao wayu tayari kajipa shughuli, nikapata habari radioni katika moja ya taarifa, eti Kismayu patashambuliwa na wenyeji hawakuogopa kuona wakifa. Maharamia bahari kuu wakaendelea kuzidisha maarifa, ndipo nikatafakari kuhusu manabii na wao wadhifa. Walisema penye kasi na watu wanalia, patatulia, watafurahi, watakaosalia wavue chupu wazae iki uhalali kuzalia. Mengi yalinifanya niwaze kuhusu wateule waliowahi kutoa wasia watusile au tule, wasomi na wengine hawakwenda shule. Mola kwa kupenda akawafanya safi, watumike bila dola bila ulafi, wakawa na nguvu shinda sola, ndio wawe moyo hawafi. Ndio watabiri na kuhubiri baridi ama moto, amani ama ghasia, huruma ama ukatili, njiwa ama viroboto. Yote kwa sababu tule maono, ama walalapo wakapata ndoto, wakasema halafu yakafuata matukio. Mbavu wakaleta dharau na kuziba masikio, wakasali wasifeli, wafuasi wasikaidi, amina ndio kitikio. Na nyoyo za watu hawa kucheza, kuona haki hapana anayeipoteza, inchi ingi wasitaki raia wabaki kuwabeza, wangepuuzwa na kuambiwa wanajitendekeza. Wengine walipandwa na ghadhabu, maisha yalipozidi kwa magumu, wengine wakapata adhabu kwa kutotimiza majukumu, wengine maadui wa haki walitamani kuwanywesha sumu, wengine nao majaji wakawahukumu kwa kudhulumu, ati wanavuta ndumu. Salala. Wewe ni mteule, lazima uwe safi, usiwe na ulafi, mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu, yana mengi majukumu, aliyetamani unywe sumu. Wewe ni mteule, lazima uwe safi, usiwe na ulafi, mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu, yana mengi majukumu, aliyetamani unywe sumu. Leo mashuhudia nami napata ya kusema fursa, baraka gushi zanunuliwa kwa mali, kilichosafi mwovu anagusa. Mteule hanyamazishwi, si lazima serikali kupatia ruhusa, wa kujituma zenashara mpaka zenashara. Injili ni biashara, mfuasi ya kifa wanahesabu hasara. Wateule hufanya unyama safi, mfano ni Musa, wasomi Kutoka 2:12, uwa kama kunusa. Hwak, pita na adui kwenda mafichoni, halafu pata kifusa. Hivyo hivyo akawa mteule, akawa wakweli mtume, mkakamavu si kama wengine washenzi mpaka shume. Kujituma na kuabudu sanamu, ndio wakachinjwa na Elijah. Wasomi Mafalme kwanza 19:1, soma uone tafrija. Chinja wafuasi wa Baali, sasa Jezebeli kumuona mbaya. Utasemaje Mola anapobadili malaya, ama wavuta kaya wamtumikie, au anapotorosha wafuasi mpaka Ulaya? Wasomi Samueli wa kwanza 15:33, hapana kejeli, hapana tapeli. Akakasirika sana Samueli, akachukua zana na kumchinja Agag, na ni kweli. Wateule wengine badala yake ndio huangamizwa, kama Yohana Mbatizaji wakasahau walipobatizwa. Mpaka leo wanazaliwa na kufa, wanaonya kuta zenye nyufa kutaziba, lala nje penye wanyama wakali. Kushinda majaribu lazima kwa Mungu wa kweli kusali, kwani wapotofu wanakufuata bila mchezo, wa kuondoe usoni pa ulimwengu ndio usitoe maelezo. Waje wasione mwanga, maamuzi kukuchinja, isemo ni ajali, kumbe wamekutumia manija. Hata hivyo jikakamua kabisa kama wateule, wadogo kwa wakubwa waeleve kama wako shule, ya darasani au mtaani ndio waone kundule. Wasicheze na neno, wasije hangaika huku na kule. Wewe ni mteule, lazima uwe safi, usiwe na ulafi, mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu, yana mengi majukumu, aliyetamani unywe sumu. Wewe ni mteule, lazima uwe safi, usiwe na ulafi, mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu, yana mengi majukumu, aliyetamani unywe sumu.
Naogopa. Hapana siogopi kila siku naona maajabu na sijui kana naweza chaguliwa wengine wanasema sina adabu. Bora nisijitie katika la kujitewa sababu nisiseme kwa kujituma nikapata adhabu nisijajipoteza bila sababu nikadara kitu kiwe jivu heri kiwe dhahabu. Msingi dhabiti squeeze waono kama takataka. Wanaojitewa yawapatayo hunifanya na maka. Wanataka malipo na wasipotaka watakutoa sadaka kwa miungu ama watawezaka kukuondolea fanaka. Usiwe na hofu mteule. Malaika wa haki wameshafanya mashtaka. Kafla hasira itashuka na kuwachoma kwa ukali midhili ya Gomora na Sodoma ama wakaisha kwa mafua ama homa. Sasa kukodi wale magu na mizuka itakoma. Wakati bado hivi usifikiri kukimbilia Dodoma ama kuingia kwa mashua usitoswe baharini kama Yona. Ukamezwa na nyangumi mwenye njaa usipotapikwa utashindwa mbona. Ila nakuambia salama mpaka utakapopata ruhusa kula kona. Ndio mikononi papatesi upate kupona. Kama wewe na umu wa kuona adui anazidi kunona. Kukotosha na hadharani mitume kuwafanya mizoga. Wateule wanaharamishwa ili kututia woga. Ibilisi furaha kwake inazidi kunoga. Wanaomfuata wanatanganya watakuwa safi wakioga. Siku inafika upesi shetani atwangwe. Kwetu itakuwa vikilegele na shangwe kwa hakitugangwe. Wanaofunga kula na kunywa na kuvaa gunia na kutokana mwangwe. Mola atajalia mwenye uongo miujiza hafanyiki kamwe. Kumbuka Mungu akafiro kanyimbo mratini hata maharagwe. Ilihali ya halime. Kuwa mpole. Ilihali alihamasisha wanyeji wasije wakakanyangwe. Baadaye katokea wakajutia kukataa wakanywe. Ila Mola akawasaidia wakashinda. Lakini sasa mbona watumwa wafanywe? Mungu tusaidie. Wewe ni mteule lazima uwe safi. Usiwe na ulafi. Mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu. Yana mengi majukumu. Aliona tamani umesumu. Wewe ni mteule lazima uwe safi. Usiwe na ulafi. Mteule moyo hafi. Maisha ya nabii kwa kweli ni magumu. Yana mengi majukumu. Aliona tamani umesumu. Huyu ni yule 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 Sudha. Ukitaka muide Dark Ages Dani Jako Records. Mzukuko mwingine huu. Yo, na produce Kikapu. Elimisha jamii. Badilisha jamii. Makinika kabisa. Kuwa safi. Kuwa safi. Kuwa wow.